So ningependa kuchukua hii fursa ni mwalike gavana wetu His Excellency Honorable Mutula Kilonzo Jr. aje azungumze. Asante. Aiko ngalanga imagovi ma gavana nenu I. Lazi na ini ene. Thank you. God is good. All the time. Hi, Abba. God is good. All the time. And all the time. God is good. And that is His nature. Wow. Kabla nizungumze, kuna mtu lazima mumsikie. And as I introduce this gentleman, I want to explain why I agree with one of the speakers that I don't know how a government can operate without Moses Kuri. It's difficult to understand. Very difficult. Ile sheria ambayo imeweka serikali ambayo iko sasa ya electronic management of elections nimefanya na uvivu jamani. We were in the same committee. And when I wanted to know whether Azimio would win, I went to visit Moses Kuria in hospital in Dubai. That's when I knew Azimio would lose. This is a good brain. This one. Amujui. Moses Kuria, kuja ungeenda hawa watu. Pande wa kanisa, Bishop Chure, Mheshimiwa rafiki yangu, Mheshimiwa James Baruka, gavana wetu, gavana Mutula Kilonzo, viongozi wote, seneta rafiki yangu Manzo, Baito Measeo, Measeo Inge, Meaili Museo, Mavida Onde, asante sana. Nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu kwa rafiki yangu James Baruki kwa sababu ya kuachwa na huyu mrembo wetu Nelias. Watu wengi hapa pengine wanajua Nelias kwa sababu amesikia ni bibi ya Baruka, lakini mimi nilimjua Nelias kwa sababu nilipokuwa katika wizara ya biashara, Nelias alikuja kwangu na Baruka na watu wale wa chemba ya China. Na wakati huo kulikuwa na tashwishi, kulikuwa na chemba mbili. Nikaambiwa kwamba nisifanye recognition ya kulikokola hizo moja, kutakuwa na vita. Lakini Nelias alipokuja na Baruka, nilikuja tu nimesign barua. Sababu alikuwa na smile kila wakati. Hata sijui, hata mpaka wa leo sijui hiyo barua nilisign namna gani. Baadaye nilipata shida sana. Lakini kwangu urafiki ni kitu ya maana sana. Na mimi najua Nelias na James ni watu ambao walifanya kazi kwa bidii sana. Na wakati mimi nilikuwa na waziri wa biashara tulifanya mambo mingi sana. Hata hiyo maneno ya hospitali ya China hapa kwanza, mimi ndio nilikuwa kuidhinisha kuleta hiyo hospitali hapa. Na bwana Baruka, hiyo hospitali kamilika ni vizuri. Mkionelea iitwe Nelias na Moses Kuria Hospital. Yote mimi nisipotelea na mga hiyo. Kwa kitu ambao imeitwa na jina yangu. Nikitaka pia kusema ya kwamba unajua juzi Mheshimiwa Baruka alipoteza mpaka mali yake hapa. Na nimeona watu wamepiga laini hapa wengi sana. Wanafanya kazi kwa supermarket hapa wote. Mimi nataka kuwauliza watu hapa Makueni, kupata nafasi moja ya kazi si rahisi. Wakati tunaharibu mali, usiangalie Baruka na usiangalie Nelias. Angalia wale wafanyikazi wako hapa, wako na familia, wako na watu wanawategemea. Sasa hiyo kuchoma ni vizuri sababu si imesaidia wengine wameingia serikali. Mali ya Baruka itarudi. Wale watu ambao wamepoteza kazi zitapatikana. Tafadhali watu wetu wote, na sana sana vijana, watoto wangu, tusikue watu wa kuharibu. Kwa sababu kuharibu ni rahisi, lakini kutafuta hiyo mali ni kazi ngumu sana. Nimesikia
tumeambiwa hapa tukue na something called candid conversation. Hiyo jenzi wameniambia. Na mimi nakubali kwamba tukue na candid conversation. Unajua jana tuliona hata watu wameingia kwa serikali. Na ni muhimu. Nasikia watu wakiambia Baruka uingie serikali. Kuja nakupatia amani bila taanza na bila takamilisha. Lakini niseme kitu kimoja. Unajua sisi kama serikali kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza. Na kuna mengine ambayo hatukuweza. Kwa mfano hapa katika kaunti ya Makueni tuko na maneno ya madini. Na huyu governor amekuja kwangu amenisumbua mara mingi akaniambia ile sharing ya revenue ya madini kuna kopa hapa katika Makueni. Makueni itapata share yake ya kopa lini? Mimi sikuwa na jawabu. Hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe governor utafute Joho atakubaliana nami. Tulikuwa na shida. Mambo mingi sana tumeweza. Lakini mnajua kuna ile fund inaitwa Hustler Fund. Watu milioni 12 wamekopa pesa ya Hustler Fund. Wametoroka nayo. Tukajaribu kuwafuata imetushinda. Tukaambia Oparanya unaonekana hiyo kazi unaweza kuja utafute hiyo pesa. Watu milioni 12 ambao inakuja. Huko kwetu mheshimiwa Kete anaweza kuambia kahawa iko na shida. Sababu cooperatives zimekataa na pesa ya wakulima. Sisi kama Kenya Kwanza tukajaribu kupata hiyo pesa ikatushinda. Tukaambia Oparanya kuja utusaidie hiyo kazi ya kutafuta hiyo pesa ya kahawa. Unajua hii kazi ni kusaidiana ama si kweli? Tukatoka hapo. Tukaangalia mkatupangia makelele. Mambo ya bei ya mafuta. Eh, si ndio? Mpaka mkanibidi mimi kuambia mchimbe kisima yenu. Sasa mkaniambia kisima hamwezi kuchimba. Tuliposhindwa na hiyo kazi, tukaenda mpaka huko pahali inaitwa Ukuja. Tukatafuta mtu anaitwa James Opiwa Ndai. Tukamwambia Opiwa Ndai, tupatie formula ya kuteremsha bei ya nini? Ya mafuta, sababu hiyo kazi imetushinda. Sababu hii kazi ni Kenya ni yetu zote na kazi imetusaidia kusaidiana. Sasa ile ambayo sasa ilikuwa ngumu zaidi. Madeni ndio hiyo. Tukajaribu kupata ushuru, mkatuambia tusipate ushuru. Tusiongeze ushuru. Tukauliza sasa hii maneno ya housing na maneno ya healthcare na maneno hii mambo yote tuko nayo, maneno ya elimu 650 billion ambao tunatumia maneno ya elimu, tutatoa pesa wapi? Hiyo maneno ikakuwa kizungumkuti. Tukaingia mpaka pale super. Tukatafuta jamaa tulikuwa tunasema na yeye anaitwa John Badi Ngomo. Tukamwambia kuja tupatie hiyo formula juu wa Kenya ushuru kizidi wewe ndio utauliza. Mungu akubariki. Mungu akupatie roho na mambo yako. Asante sana.